aliamua kughairi msimamo huo baada ya kuzingatia mustakabali wa taifa. Alirejelea salamu za heri kati yake na Raila Odinga ambazo wamesema zilimwezesha kuwafanyia Wakenya kazi zaidi ikilinganishwa na mhula wake wa kwanza madarakani ambapo alikuwa akishirikiana na Ruto. Kwa majina ni Steven Awori Onyancha. Unajua, unaweza kuanza safari na mtu na kwa roho yako you mean well, si ndio? Na unatamani mtamaliza pamoja, yeah? Lakini ukiwa unafika pale karibu mnaendelea, unaangalia nyuma, unaona kiti ya nyuma imerushwa nje na kuna mwingine ameishika huko, unamwambia passenger ndio huyo ameporwa mali. Hai, mnaendelea, gurudumu imeshuka, unamuuliza wewe fanya repair. Badala ya kufanya repair ameenda na hiyo gurudumu ameenda kuuzia mwingine kuweka kwa gari nyingine. Mnaendelea, unaona sasa jamani, tukiendelea hii safari hii gari haifiki pahali inatakikana. Eh? Si ndivyo hivyo? Inafika wakati unasema ai hii, hata kama tulikuwa tumekubaliana ati tutabadilishana pale mbele, hapa hakuna kitu tutabadilishana kwa sababu tutafika pale mwisho, hata gari yenyewe itakuwa na chassis peke yake, hakuna gari ya kuata ya kupatiana. Sijui kama mnanielewa jameni. Na nilisikia wengine wakisema na nikasema, unajua mimi sipendi kutusi mtu yeyote. Lakini kuna mengine unaweza kukubaliana na mtu, mengine unakataa. Tuliambiwa siku ingine ya kwamba nisikia swali, mtu akiulizwa swali juu ya kitu